Tiger, mnyama, dream boy. Edo, the dream boy. Tiger, mnyama. Dream boy, dream boy, dream boy, dream boy. Ndio akapigwa simu bosi. Bana huko kuna tukio. Ndio akaja na gari. Kuja na gari ndio akanichukua kunipeleka. Ulikuwa una hali gani pale? Wale watu walivyokimbia, ulikuwa una akili timamu pale? Nilikuwa naelewa. Wamekimbia wamekuacha peke yako. Ndio. Nini unafanya? Unalia au unafanya? Nalia. Toka juu mpaka chini. Mpaka chini. Usao nguzo hiyo. Wapi ulikosea? Sehemu hiyo kanyaga. Eh. Ilikuwa mbovu. Yani ule mtu ulikuwa umeshaoza. Kwa maoza. Kwa hiyo ile nguvu ya kukata ikawa kubwa mno. Siku ya nne kazini Mwipopo. Ndio. Siku ya nne. Nne tu. Hapo kwanza umeshaajiliwa, utaratibu wa kazi ulikuwaje hapo? Wale walikuwa wanachukua ma vibarua tu. Unapiga kazi kwa siku unalipwa unasepa. Eh. Mlikuwa mnalipwa shilingi ngapi kwa siku? Kipindi hicho mwaka 96 ilikuwa shilingi 7000. Kwa siku. Yeah. Na hiyo ilikuwa ndo siku ya nne. Ndiyo. Siku ya kwanza ulipo 7000. Siku ya kwanza nilipo 7000. Siku ya pili 7000. Nifundishe jinsi ambavyo 7000 ilikuwa kubwa kipindi hicho. Ah, ilikuwa kubwa. Ilikuwa inatosha. Ilikuwa inatosha. Siku ya nne unadondoka chini. Dondoka. Eh. Mai ilikuwa saa ilikuwa Ijumaa saa 6 mchana. Mm. Toka juu mpaka urefu ulikuwaje kutoka juu? Urefu hiyo nguzo. Hii nguzo ya titi. Juu mpaka chini. Eh. Ulivyofika chini nini kilikusababisha sasa ukajua mimi hapa nimekufa au mzima? Nijitahidi kusimama. Hamna kitu. Nikashindwa. Nikajitahidi kusimama. Nikashindwa. Ndio hapo wewe upigwa simu bosi. Wale wa ndugu zetu wengine watu wamekimbia. Ndio akawa anasogea sasa. Ah, baada ya kuona unajitengisha tingisha. Eh. Sasa bado yule mzima ndio anasogea sasa. Na yule bosi anasogea na gari ndio ananichukua kunipeleka ile mbula. Natoka mnaenda ile mbula. Eh, kipindicho mama mzima? Abi mkubwa hajafariki hapo. Fariki hapo. Na mama alikuwa wapi? Hapa hapa, si ndio? Kwa nyumbani. Ah, okay. Eh? Nikatoka kwenda wakanipeleka ile mbula. Ile mbula nimeugua wakanilaza kitandani. Kama miezi 6. Ina maana sasa ile hela ambayo ya mpunga ikahamia kwenye matibabu. Subiri kwanza. Tulipofika ile mbula. Yeah. Walituambia tumeumia nini Mwipopo? Uti wa mgongo umevunjika. Eh. Madhara ya uti wa mgongo ni nini? Uliachia fundo. Yaani hapa fundo katikati kama samaki vile. Imepasuka kabisa. Eh, imeachia imecrack. Yaani mawasiliano ya kutoka juu kwenda chini hayapo. Na ulikuwa usiki chochote Mwipopo kipindi hicho? Mimi yani miguu imekufa ganzi. Hauumi au ufanyi chochote? Yani hauumi wala yani umekufa. Na mgongoni kote kumekufa. Walijua baada ya siku ngapi kwamba bwana huyu mtu amevunjika ame kabisa? Baada ya siku ngapi mlifika ile mbula? Baada ya siku 4 nikapigwa X-ray. Eh. Daktari huyu mgongo umecracki. Umevunjika mgongo. Na walijitahidi kunichoma sindano huku kuangalia je kuna mawasiliano. Ndio kagundua hakuna. Umeshanielewa? Siku ya nne hiyo. Wale jamaa walionipeleka. Huyo bosi na kampuni yake. Make hawa TTCL walimwajiri mtu. Yaani alichukua ubia. Aha, okay. Eh. Akasepa. Hakutoa hata huduma. Ikabidi saa hizi ule mpunga ambao nimelima niache shambani. E, nakumbuka shambani tulikuwa tunaweka kadhaa. Eh. Ikabidi uuzwe kwa ajili ya matibabu. Tulipataka gunia ngapi kipindi hicho? Zilikuwa 15. Ukauza zote? Nikauza zote. Gunia 15 kilitupa shilingi ngapi kipindi hicho? Sijajua, makana ilikuwa hela nzuri nzuri kidogo. Ukauza zote? Nikauza zote, maana aliuza kaka yangu. Ah, blaza. Eh. Haya, niambie jinsi ambavyo tulianza sasa zinatumikaje, nifundishe. Hapo inabidi ziende hospitali kwa matibabu.
Maana mama ni mzee. Mimi niko hospitali, mtoto mdogo hawezi kutafuta. Mama Ali amepata taarifa kwamba mzazi mwenzake amevunjika. Ndio hakusogea. Ila aliambiwa. Aliambiwa lakini alikataa. Na kipindicho mama Ali anaishi na mtu huko. Au alikuwa peke yake. Hapo ndio ana mtoto huyo aliyemfuata mtoto wangu. Ana mtoto mdogo. Eh. Hey. Taarifa zilimkuta, lakini alikataa. Mama Ali tulimkorofishaga nini Mwipopo? Mimi sikumkorofisha. Nini alikuja akawa na roho mbaya sana kwako? Sababu unajua Mwipopo, kitendo cha mwanamke kutoka kwenda kuzaa na mwanaume mwingine, unajua inaumiza sana. Ndio mwanamke ukiona amefikia hatua hiyo, kiko kitu. Nini ulimfanya yule mwanamke? Siwezi nikajua. Nini alipanga? Siwezi nikajua. Haya, leo uko hospitali umevunjika, bado haji hospitali. Alikataa. Aliyokuja mimi kuniuguza ni mama yangu mzazi. Mama Ali aligoma. Aligoma. Na ukisikia tetesi labda anagoma kwa nini? Ajisikii tu. Hataki. Na baada kutoka ile mbula. Ile mbula ulikaa siku ngapi? Miaka mingapi? Miezi mingapi? Kaa mimi ile mbula miezi sita. Miezi sita. Wanatibu nini? Walinilaza tu sehemu ngumu. Ili kusudi mgongo unyooke. Kwa walikulaza kwenye mbao au? Kwenye mbao. Na ilikuwa inasaidia? Haikusaidia, ingekusaidia ningekuwa ungekuwa mzima. Ndiyo. Kwa hiyo pale ilikuwa tu tunasubiri, tumemwachia kudula za Mwenyezi Mungu. Miezi sita. Ndiyo. Nilipotoka kule, nikarudi hapa. Kurudi hapa, kaka yangu akasema mimi sijalizika. Sasa umetoka kule, blaza, unatembea na magongo, ulikuwa unatembea? Nilikuwa natembea na wheelchair, sio hizi. Kipindicho na wheelchair sasa. Tayari umeshakuwa mlemavu rasmi. Ndiyo. Blaza akagoma. Blaza akasema mimi siliziki. Twende Pelamio, Songea. Bana chukua hela hii, tangulia wewe. Ndio. Uende na nani? Nilikwenda peke yangu. Wamekupakia kwenye basi? Nikaenda Pelamio. Tulipofika Pelamio, nikapokewa kutokana na maelezo niliyoyatoa. Pale nimekaa miezi miwili. Pelamio. Nikaona huduma ninazopata pale na zaire mbula ni sawa. Hazina tofauti. Hazina tofauti. Na gharama? Gharama ikawa inaongezeka. Ikabidi niombe ruhusa nirudi. Nilivorudi hapa nikajiongeza mimi. Wakasema rufaa Mbeya. Kuna mama Chesa anafanyisha mazoezi. Umeshanielewa? Na kusoma. Nikaenda Mbeya. Nilipoenda Mbeya nimekaa mwezi mmoja kwa mama Chesa. Ninavorudi. Maana pale ni mazoezi hamna tiba. Ninavorudi nikapata ajali. Unanichanganya. Ajali nyingine? Ndio. Kwa mama Chesa unarudi unakuja Rujewa sasa? Narudi Rujewa. Ilikuwaje nisimulie? Kwa mama Chesa kwanza ulitibiwa? Hakuna, ni mazoezi tu. Hamna chochote? Hamna. Unafanya mazoezi unalipa shinga? Yaani pale ni bure. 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 Ukakaa siku ngapi kwa mama Chesa? Pale mwezi mmoja. Ukageuka. Narudi sasa. Siku ya safari nisimulie toka asubuhi ilikuwaje? Pale niliondoka saa 3 Mbeya. Hivi Mwipopo wanampakiaga kwenye basi anasafiri mwenyewe? Ni ndio napenda. Wanakuweka na wheelchair yako au? Narudi kufika pipeline. Hapo kwenye nini? Pale pipeline ya mafuta pale. Gari kaacha njia. Katika walioumia na mimi nikaumia. Basi gani ilikuwa mzee wangu? Haya maelelanti ya. Nini kilitokea? Mwendo kasi. Mlikuwa abiria kibao? Ndiyo. Ehe, uliumia nini na ilikuwaje? Ulifyatuka mkono. Yani hapa kwenye mkono kuna joint. Yani kama shaft fulani ilihama. Ina maana huu mkono ukawa hauchezi vidole. Mliumia abiria wangapi? Tulikuwa kama 10 hivi. Mwipopo hapo unajisikiaje? Kwanza tuongee. Yani umeshavunjika miguu, umeparalyze kiuno, mgongo umevunjika, unahangaika, unatibiwa. Katika hali ya kibinadamu, unapata ajali nyingine. Moyoni ukoje? Hebu tuambie kibinadamu. Mimi mwachia Mungu. Mipango yote ni ya Mwenyezi Mungu. Unalizika kabisa kwamba huyu ni Mungu au kuna mkono wa mtu? Unalizika? Kwa sababu uweze kusema mtu humuoni, lakini unamwachia Mungu. Kwa sababu hata msikitini wanakwambia usali muombe Mungu. Kanisani wanakwambia usali muombe Mungu.
Mwipopo aliumia bega pale. Nini kilifuata? Nilivyoumia pale, ikabidi nirudishwe rufaa. Katika kurudisha rufaa, sikupata huduma nyingine zaidi ya kufungwa na kamba. Zile kamba za kuteguka zile. Pale nimekaa siku tano. Umefungwa tu kamba, hata dawa hujapewa. Hata dawa hamna. Baadaye daktari anaambia nenda kanunue dawa kwa Mwimbila. Sasa ndaendaje wakati mimi naumwa?